Mpenzi mtazamaji, dakwenda tele, mliweza kuangamiza babangu, mamangu, marafiki wangu wote. Lakini jamaa kuweza kuangalia upande wa pili, huyu jamaa kijana kwa jina la Havien sana akaweza kuona huyu ni kukufa na kufa. Hakuna haja ya kuweza kuwa mwenye namba na kufa, already tayari huyu ni kukufa na kufa. Ngoja tu mbora pole tuweze kuona kana kwamba kuna kitu cha namba cha sasa hivi kinaita yani kikatusaidia. Abore hemu shigoyo. Yes ya kukok. Odo kani ya vio ni kuharibu kabisa. Make sure ya kwamba na kuwete hataweza kuja kutufyetua. Moja kwa moja wakamua kuweza kutambroka waki yule na yule kike kwa jina la Keyeu. Orande, captain wa kijapanese na edyo huyu. Hey, atrele. Ramani iko pad wa pili. Na akaweza kuelewa yule kijana maskini wa Mungu kuna kitu chenye ambacho yuelewa. Oho, ya, kama kuweza kumake sure kwamba na kuwete amekagua kagua ile ramani. No kupe, hakuwa na tarajia ya kwamba na kuwete kijana anaweza kuwa mufaya. Pande wa pili. Yes, this time round ni kuweza kukagua kagua. Na kube, ile location yenye ambayo kijana alikuwa anataka kuweza kudunda na captain akaelewa ni wapi. Na kwa hivyo ataweza kuja kuadamana na wao. Naona normally ni kwamba na kuwete wa sasa hivi ni zile nyakati za jioni jioni. Oi, yaye. Watafanya nini wala watatenda nini wenzetu? Na kikosi chake yule captain mwana Japanese kiko inadi na wanatafutana na yeye paye makosa. Zilifika zile nyakati za usiku usiku. Inawa Keyeu walikuja kumuliza jamaa wetu. Ulidai ya kwamba na kuwete unataka kuweza kuangamiza ma Japanese. Bona haukumuua? Kini kijana akamwambia pana. Mwenye ule alikuwa tayari nikana kwamba ni maiti. Yeye mwenyewe alikuwa kana kwamba ni maiti. Ningemuua namna gani? Tayari mara na hapo alikuwa sasa hivi yeye mwenyewe ni maiti. Hakukuwa na haja ya kuweza kumuua tena. Lakini manzi anadai lazima ungemuua. Mimi kwanza nataka uwe wangu wa tano. Majapanese wa tano. Keyeu anadai uwe wa tano, wewe ulikuwa unasema unataka kuwa 28. Mimi nataka wawe wengine wa tano. Lomaikai, lakini manzi alidai pana. Hii ni msosi ya wana Japanese. Siwezi ni kasosi. Heli niweze kuyaga dunia. Heli aweze kuyaga dunia, lakini hapa basi bila shaka siwezi kuja kusosi. Asikuje kusosi ule msosi wa kiwana Japanese. Lakini kijana yeye mwenyewe akoja akadai ni rogi nyagiri. Mwanamume akanonda. Havien sana akadai yeye mwenyewe lazima atasosi. Sasa kasichana kana mwakalia kana shido li huyo huli. Huyo ndio atanisaidia kweli? Kana ataidia ameniacha tu na miaka 3. Anawezaje akanisaidia huyu? Kijana kwa sababu ya uchofu, maskini ya Mungu, kuchoka sana, aliamua kudoza. Alilala. Wakati ambapo alilala, elewa akilala anaona aliyekuwa babake. Tangu akiwa mtoto mdogo babake aliweza kuishi kumtrainer mambo na uidaji. Wao walikuwa ni mahunters. Walikuwa ni mahunters. Babake akamwambia ukiona prey kama sasa hiyo gaturu, ukiona kakirukaruka vile, kuna kitu kingine tena ambacho uoni, unafaa kuona beyond what you are seeing. Unaona mbele ya pali na ambapo unaona. Chenye unaona kingine tena ambacho huku aka unaona. Sasa hiyo yote anakumbuka akiwa amelala. Yakumbuka vinyo ambavyo budaki alikuwa na mtrainer, mambo na kutumia mabudoke, mambo na kuweza kufanya kila kitu upande wa pili hapa na mambo na windaji. Oye nyam. Asubuhi yake mapema kijana bado amedoza. Lakini kuamoka alipata Keyeu. Keyeu ameacha matundo pande wa pili pale na Keyeu ametamburuka. Nero alikuwa amepromise mama yake Keyeu ya kwamba na kuwete tuweza kumekishua kwamba na kuwete amempeleka Keyeu hadi the east end. Alikuwa yani amempromise mama yake Keyeu ataweza kumpeleka hadi upande wa east end. Lakini sasa Keyeu amechomoka na akaishia. This time round aminusamini ni kijana wetu aweza kuja kumshughulikia, aweza kuelewa mahali ambapo Keyeu alikwenda. Juu anaelewa hapa ma Japanese hawataki kujua kana kwamba wewe ni mwanamke, kana kwamba wewe ni mtoto, kana kwamba wewe ni guka, bora tu kuwe mu Chinese wanaua kila mtu.
Munati tu wewe mwenye uweze kuwa Chinese, hawa ma Chinese wanaua kila mtu tu, brother mpenzi mtazamaji. Wanaua kila mtu. Hawa wanaua kila mtu tu, brother mpenzi mtazamaji. Hawa ma Japanese. Sasa kijana Mr. Havien sana alikuja sasa kumwangalia KU. Lakini ile kugochwa amegochwa akapata kibuyu ya maji ndio hii. Ina maana namna gani? KU ametekwa nyara. Ama ako mikononi mwa wana Japanese. KU ako mikononi mwa wana Japanese, ndugu brother mpenzi mtazamaji. KU ako mikononi mwa wana Japanese. Kijana wetu waweza kuelewa. Yakoba na kuete KU yeye mwenyewe ako mikononi mwa wana Japanese, na kwa hivyo moja kwa moja akaweza kuamua kuja kutafutana na KU. Lakini ile kugochwa amegochwa, na ukasikia pato yule captain wa kiwana Japanese, pia yeye ni sniper. Chunga sana Havien sana. Havien sana, chunga na uchunge tena zaidi. Chunga na uchunge tena zaidi, diyo huyu sniper wa ki Japanese tayari amekuona. Yua chukulia target. Maskini wa Mungu, kijana mdogo. Woi, alimiss. Kijana kairawa sasa hapa ni kubied. Woko ni kuru. Kijana alierawa hapa ni kunuzru. Hapa ni kunuzru, maskini wa Mungu, marivezi na kam kukum. Haka jua hati yega. Akaelewa hapa sio kuzuri. Nero kwa sasa ni watatu. Leo. Anijikalea. Na kiyewa membamba wakamfunga upande wa pili kwa muti, na wakamfunga makobora. Sasa kijana anaona mara na ambapo kiyewa waliko. Lakini masniper wako chonjo state by kibisho. Ama sniper wako chonjo state by kibisho, dugu brother mpezi mtazamaji. Havien sana. Maskini wa Mungu, yuwa fituriwa kijaribu kuweza kujisuda na fituriwa. Hoi. Kajua sasa hapa ni kubieta. Hapa ni kunuzo zaidi ya sana. Niaweza kuunda plan moja haraka haraka. Masniper wako kila location. Wara wanajeshi waki Japan. Walande. Kashidwa sasa hapa ataweza kuja kufanya kitu gani. Kijana weto Havien sana. Havien sana yuwa shindo yuwa changa nyiki wataweza kuja kufanya jambo gani ala zanyewezi. Havien sana. Havien sana. Oh yes. Kambua kuchungulia. Chunga sana, unaweza ukangolewa jicho. Hapa unaweza ukangolewa jicho. Akachungulia akaona kuna mwingine anatoa mawe. Atiatengeneza kamwenya. Akajua hapo hata sihitaji kuangalia. Hapo tu ni kuweka buduki na kuinamuka na kuweka ya kichwa. Toto. Kijana ali time. Mwafaya! Akampata moja jicho. Crash. Sniper akajua, kike kimona ni kiuluni. Huyu kijana ni mwafaya. Ulikuwa na dhani ni kombe na kweti ni kijana, lakini huyu ni mwafaya. Huyu dadina kweti ni mwafaya. Huyu ni kitu bieta. Kwa gali upande wa pili anamuona KU, mara na ambapo sasa hivi amesuta sutwa. Huh? Sniper upande wa pili. Alright. Jama kuna we. Kwenda kutokezea akajua hapa ile kugojwa nimegojwa. He, hapa nitatolewa topo. Akakumbuka na kuwaga na maplan. Sasa aweze kuelewa sasa sniper ni pande gani, ni side gani yuona vizuri. Ule mkoebo wa maji hii itamsaidia. Anataka kuweza kuelewa sniper anakagua sana side gani. Side ya right. Akaamua kuangalia side ya right. Kareka mkepe sasa atini kichwa. Kakatoa. Kaona hapo sniper hakuna, haoni hiyo. Lakini huyu naye aliona ni kamkebe. Kaona side hiyo ni kana kwapa hakuna. Akaamua sasa kuangalia katikati. Kana kwapa sniper anaona katikati. Side ya right ameona sniper haoni. Akakuja kuweza kuona katikati. Mosmos tena kwa utaratibu wa hali ya juu tena zaidi. Kutoa kidogo hivi. Mwafa ya kai. Edimo. Hey, kupe hapa munaona vizuri tena zaidi. Akachua na mimi na uda purani moja mweda hapa. Yes, kama hivyo divyo munataka. Kama hivyo divyo na munataka, pia mimi divyo nitataka. Akolo ugu niwe mwede onali niwe gweda liu. Bas, akatafuta kijiti. Na masnaipa wako chonjo shitira baikabisha kumuangamiza huyu kijana. Na ni mchacha alitafuta kijiti. Ni mchacha sana kiasi kwamba alikuja kutafuta kijiti kijana wetu Havien sana. Huyu akabadilisha maposition. Yuashidwa kwani huyu kijana ana plan gani? Yuashidwa huyu kijana ana plan gani? Kaanza kutoa kamkebe. Kutoa kamkebe.
kaguo sorora maneno huyu na yeye kadhani anaweza kubadilisha position. We soka na upele ukakuira na hau soka na hapo ukakufia na hapo. All right, asante sana kijana ameka kamkebe wakati wana vitu we kikeli hizo huyo ako jicho we shwe we huyo ako jicho vinonzuru badilisha position hata ukakufia na hapo pele sawa mkubwa. Kwa tuwe na tuwe na tuwa kuwile pere. Uyu kubadisha position. Alipatikanaka. Mua fire. Patikana. Yes. Heo gemoti gali. Kuna wekine dadi wame kwa. Yani wame pakisha. Ame pakisha wekine hapa dugu brother mpezi mtazamaji. Kuangalia akaona manzi diyo huyu. Kiyehu. Na kiyehu amefungwa kobora. Na akarasimishwa kuweza kumasha. Ama kutebea mahali na hapo jamaa wetu fan sana Havian sana amejificha. Woi, analazimishwa naambiwa move. Tebea. Sasa elewa kuna hand grenade na anaelekea mahali na ambapo Havian sana amejificha. Havian sana sasa hapa aliona kifo. Manzi kewe wanalazimishwa. Analazimishwa atembee. Uyeyae. Yua lazimishu atembee cheki na mefungwa makobora kiasi kwamba ile kamba ikijikaza inatoa safety pin kwa zile handa angruneta shisha. Ya inatoa safety pin kwa zile handa angruneta. Wee! Acha kukamu! Lakini manzi ya melazimishwa. Kijana na mumbia don't come. Tutakufa sisi watu wawidi. Lakini manzi ya wanalazimishwa. Havien sana na mumbia keyeu. Oi, don't come. Simama hapo. Stand still. Don't move. Wee songa. Don't move. Don't move. Songa. Ebu garagaraga, ebu songa. Wee mwanamuke zo garagaraga. Ana lazimishwa. Kamba ikaanza kujikaza. Na ilo anaelekea karibu sana na kijana wetu Havian sana. Anaelekea karibu sana na kijana kwa jina Havian sana. Oyeyae KU. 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 KU masikini wa Mungu diyo haru kabora limefungu pandu wapini na kamba inajikaza shisho. Kamba iendelea kujikaza. Kaguwa sorura maneno kijana akaweza kuona sasa hapa wata kuja kuweza kuyaga dunia wakiwa wote wote. Ndiyo hiyo safety pin ikienda kutoka. Stop! Simama hapo manzi. Kaona hapana. Kamu kujitoklea. Kujitoklea kakuja karuka na manzi lakini manzi ya kapatroliki sinizi moja. Uyu akaza kufietu. Kweta kukoo kujema wetu waka inamuka. Kuge inamuka ya kichwa. Ati kunaenda kitu gani? Mua fire! Wa! Munja ya kichwa kutambalizwa. Lakini tayani yule soja waki Japan. Alikuwa amempata risasi toto mdogo kwa jina la Keyeo. Keyeo kwisha. Ah, maneno. Oye yae, Keyeo ni kwisha maneno dugu brother mpeza mtazamaji. Sasa kijana alijamu vilivyo. Na kajua sasa kuna yukampo moja yenye namba wanaendelea kufanya mashambulizi wara wana Japanese. Akaelewa this time round kuja kuweza kukabiliana na wao proper. Akaelewa this time round akiwa kimansoro akiwa kisunja soro this time round ni kuweza kuja kukabiliana na wao vilivyo kijana wetu Havian sana. Akakuta hapa umejiandaa ni makobora manarugirwa hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni, ni wakati wanalipua ripua wanatuma mamisaro upande wa pili mahali ambapo wanajeshi wa Kichina wanawaliko. Hapa ni mahali ambapo ni jikoni kijana kaweza kuelewa nyinyi. Nyinyi, ai, sidafikisha watu 28, kadhalika sasa sijaweza kufikisha watu wa 28 this time round nitakuja kufikishia hapa. Cheki cheki. Masoja wa Kijapan hapa ndipo ambapo wanaunda unda kila kitu. Makombora zinatumwa kutumwa, mamisaro zinatumwa kutumwa. Kijana na yeye nyemelea kajua nyinyi mtakuja kuz ya uzito wake Havian sana. Mutakuja kusikia uzito wake Havian sana dikita marauda. Check him. Akaza kuna hapa kuna controller ama commander. Mwenye nabaya nasema vini nabavyo makobora zita hake kupandu wapiti kwa maasenari. Maasenari ni zile makobora za kitambo dogu brother mpezo mtaza maji. Kijana akataima kweka buduki yake state by kibisha. Akaona commander diya uli. Lakini akaona akiagamiza commander. Kuna wengine hapa wako karibu na yeye. Na wao ndio wanasambaza zile makobora.
akajua pass. Wao wanasabaza makobora. Wakati kamwada anasema fire, elewa kutalia hivyo. Kobora lazima italia tua. Na yeye anafyatua tua. Sasa hakuna mtu mwenye nabaya atasikia mlio wa marisasi ana time. Kamwada akisema fire, na yeye ana fire. Aka time fire, na yeye ana fire. Anaua. Elewa sasa hakuna mwenye nabaya anasikia zile sauti za bunduki ama za lidhi. Ana time tena. Komanda akisema fire, yeye ana fire, anaua. Unaona? Sasa ameua wawili. Akajua sasa ata time. Komanda akisema fire, yeye ana fire. Juu kutakuwa kukiria hua, tua. Kutakuwa kukiria hivi. Hivo, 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 hivo. Sasa ana time kisauti. Kisauti cha makobora. Anafyetua. Akaangalia sasa nitaua mwani mwingine, akaona hapa kuna mwingine anapeleka pale. Kuna mwingine anapeleka maasenali. Yaani makobora kwa kiasenali. Kuna mwingine anapeleka makobora kwa kiasenali. Lakini rutikato kuna mwingine mmoja nambaye aliweza kuona hii. Niki yake mito meka. Abade wani yake na mito wamefanya kitu gani? Uonja kimito na muona amerara. Kuangalia akaona mtu. Chunga sana kijana. Na kijana haoni huyu. Kijana haoni huyu. Akataimiwa. Waya! Kutana zaidi. Hey. Kemito takriban aliweza kumua. Kumbe petroli ilianza kumwagika ndugu brother mpenzi mtazamaji. Petroli ilianza kumwagika ile walipata huyu soja akamfyetua lidhi ya kichwa kisha akapata tanka la petroli. Petroli ikaanza kumwagika deshani na stara kama hiyo. Petroli ikaanza kumwagika deshani na stara kama hiyo. Cheki cheki sasa kijana yu angalia mwenye ambaye atakuja kuua akaona mudhebati ndio anapeleka nini? Mudhebati ndio anapeleka makobora kwa kiasi na fire akisema fire anafyetua moja huyo kish mudhebati. Kijana na mataimerewa sasa hakuna mtu mwenye nambaya naerewa kana mwena namna gani. Mudhebati alikufa kama anaomba. Ugedhani ni kuomba naomba. Mudhebati ugedhani ni kuomba naomba. Haya, awande ya buwa agaria mudhebati anaomba. Kuagaria mudhebati amepato lide. Mwenye nambaya naenda kusema. Akaguka he. Huya kajido niki imura agua. Kaya mutari ya hunu. Wakajua kuna adui woye. Wakajua kuna adui dugu brother mpezo mtaza maji. Ikapaki sasa nikitanzu huyo akapata moja ya kichwa. Akapata moja ya kichwa vaya makosa. Akapata moja ya kichwa maya makosa. Aya. Patu ingine ya mguu kijana wetu maskini wa Mungu. Amechulikana location yake ni wapi? Amechulikana location yake ni wapi dugu brother mpezo mtaza maji. Uyayayi. Amechulikana location yake ni wapi maskini wa Mungu. Aye. Na yakajua hapa ni kuwapata lidhe moja kichwa moja. Lidhe moja kichwa moja. Lakini kutazama akaona amebakisha uyai moja. Na masoja wa kijapanese wako inadi wako bampa tu bampa na yeye. Lidhe amebakisha moja. Ya 28. Akaihageka yani akaisunda upande wa pili kwa buduki. Kisha dhishita mnaudo ni aweza kufanya usoro. Asiwe na habari sasa masoja wako bampa tu bampa na yeye. Masoja wako bampa tu bampa na yeye na wanakaribia wanajongelea. Wanajongelea. Uyai kijana maskini wa Mungu kijana kwa jina la Havian sana. Afanya nini wara atende nini shisho. Afanya nini wara atende nini. Lidhi amebakisha moja. Dio hao wasoja wanakuigilia. Akafyatua huyo lakini akawafyatua wakiwa wawili na yakapatwa moja ya bega. Akapatwa moja ya bega dugu brother mpenzi mtazamaji. Havian sana na hana maridhi zingine. Woi na wana Japanese soso dio hawa tena kwa wingi. Hana maridhi zingine. Wana Japanese dio hawa. Wana Japanese dio hawa tena kwa wingi maskini wa Mungu kijana wetu Havian sana. Walikuingilia wakampata. Lakini alianza kuwachekelea. Hadi kurunetu wazeya. Akaitupa na ilawa kulikuwa na petroli. Akatupa kwa makobora zote. Kwa makobora zote. Kutupa kwa makobora zote. Zikaripuka makobora kwa wingi tena zaidi. Zikaripuka zote. Rusha juu, rusha juu, zile makobora dugu brother mpezo mtazamati zizo kuwa rusha juu, kuwa burusha juu. Ware, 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 ware ma Japanese soja, ripuka mbanya makosa. Ae, wana Japanese soja, ripuka mbanya makosa dugu brother mpezo mtazamati. Japanese, Japanese kitu gani?
Lakini sasa pia kijana kulingana na ule mlipuko alifundika goa. Wakati anakuja kuamuka. Ugedhani ni mtu alikuwa anapikwa, anatoka kama makaa. Wa! Yuma toka kama makaa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini venye na ambavyo majapanese wamefanyiwa. Hujawaiona. Venye majapanese wamefanyiwa reo hii, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hujawaiona. Wamewawa kinyama. Asante sana kwake kijana, hata hakuamini he. Ananidora kwa huo. Na zile makombora zao zote akaharibu. Lakini inawa yeye amepata lidhe moja ya mbega, halikadhalika basi akona lidhe moja ya mguu. Lakini kazi yenye namba wamefanya huyu kijana kwa jina Havian sana, honja waiona. Ha, kazi namba wamefanya hapo basi bila shaka wewe mwenyewe hujawaiona, dogo brother mpenzi mtazamaji. Amefanya kazi ya zianda kijana wetu ha vina sana. Kuweza kuangamiza wale majapani socho wote, kuharibu makabora zao zote. Hii ni ishara tosha kuonesha na sasa vita wana Chinese wataweza kuja kushinda. Juguvu ya wana Japanese imekuja kuharibiwa na kijana. Nguvu ya wana Japanese ndadi na kureje imekuja kuharibiwa na kijana Havin san. Kupi alikuja akapata kamoja hapa akaja kufa. We. Eh? Tabu. Kwanza nichukue hii kona maridhi, hata yangu haiko na maridhi. Eh? Kwa nini mlikuja kwa nchi yetu? Hai ya Mungu, kijana si ni wetu. Hai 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 hai. Kijana vanya vizuri utafalize mimi. Unajua mimi nasikia naumwa na tubo. Tubo yangu inaumwa na kichwa. Mapua yangu inaumwa na mgongo. Alafu kulingana na venye navisikia kichwa yangu, kichwa yangu inaumwa na tubo, na tubo yangu inaumwa na kichwa. Tafadhali kama kuna uwezo wa kufanya, kijana hebu nitafalize. Na sisi tulikuwa tu tumebagia wa mwisho. Sasa labda tuendee wengine huko Japan. Wa. Wow. Haha, iya ya. Wa, vita itaisha ama kataumana na mwana gani, tugu brother mpenzi mtazamaji.